Pochi. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة وأصحاب الأمة وجاهد في الله يوم جهاده حتى أهداه اليقين. عباد الله، أوصيكم بوصية سيدنا بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، إن الله أمر النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد بالعذاب الأليم عليه، فقال تعالى: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: حبيبهم محمد صلى الله عليه وسلم حافا للشباب على النكاح: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أقرب للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه الصوم فإنه تهم بها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال عليه الصلاة والسلام في حديث آخر: تزوج الودود الودود، فإني باه بكم يوم القيامة، أو فإني كاثر بكم يوم القيامة. عباد الله، قولوا جميعا: استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. Swaleh, fasting, mwengi, na kuoza, ita, kama mwengi, mwengi, mkai kwa wala, mwengi, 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 Swaleh. Aisha Zaid Gayoe kwa mahari kama mlivyo kubaliana. Naam, nimekubali kumwoa Aisha Zaid kwa mahari tuliyo kubaliana. Swaleh, most fasting mwenge. Naam. Nimekuoza binti yangu Aisha Zaid Gawe kwa mahari kama mlivyo kubaliana. Nimekubali kumwoa Aisha Zaid Kajoe Kayoe kwa mahari tuliyo kubaliana. Barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jama'a bainakum fi khair. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لهما وبارك عليهما وارزقهما الكثير الطيب وأنزل على بيتهما شبيب الرحمة والمغفرة والرضوان برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. وعلى نفسي سنة جاهلة.
Amefunga ndoa anafaa kukumbuka sana, na mara nyingi watu wengi wanaghafilika, ni dua wakati ya tendo la ndoa. Kuna dua ambayo kwamba huwa inasomwa wakati wa tendo la ndoa. Dua ambayo kwamba ni dogo sana, haiwezi kukuharibia time, kitu dakika chache sana, lakini watu wengi wanasahau. Allahumma jannibna shaytana wajannibi shaytana fi ma razaqtana ama wajannibi shaytana ma razaqtana. Ya Rabbi, tuepushe na shaytani na umuepushe shaytani kwa yule ambaye kwamba utaturuzuku. Dua ya kuombea mtoto, kwa sababu saa zingine waweza kuwa ni mwana halali lakini ukawa na vituko kama mwana haramu, kwa sababu wazee wako walisahau kuomba dua. It's a TK2 product shizzle. Leo siku njema, ni siku ya harusi yangu, na shukuru karima salama kufikia, kumuwa switi tuma malikia wa moyo wangu. Komando wa jeshi nani tuto mwenye? Komando nani uya? Mwenye kutuwe instructions nani? Mwenye kutuwe instructions nani? Eh? Wendo general? Nasa salute kwenye unapigwa vipu. Hakuna nafasi hapa, leta mkono nikuonyeshe. Shika basi. Eh? Usikunjwe mkono, wewe usikunjwe, kaa hivyo hivyo sawa. Kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Alafu hiyo mkono nyingine fungua na mlango basi. Acha wangu dia. Kumbazi, majonzi yangu unanitoa, unanipa usingizi mtamu wenye hatua. Kwangu una thamani kushinda lulu na marijani, ndiye wangu baby niloamua kukuweka ndani. Wewe ndiye mke nilokuchagua mimi mwenyewe, sikulazimishwa, niamini sina mwingine. We kwa upole wako na subra zako na kupenda wewe, leo siku yetu wewe wangu mimi na mi wako wewe. Acha, acha kulia, wendo wangu wa halali. Acha, acha wakudia, alieni pajalali. Acha, acha kulia, wangu mimi sendi mbali. Acha, acha wakudia. Chagua mimi mwenyewe, sikulazimishwa, niamini sina mwingine. Kwa upole wako na subra zako na kupenda wewe, leo siku yetu wewe wangu mimi na mi wako wewe. Acha, acha kulia, wendo wangu wa halali. Acha, acha wangu dia.
aliyenipa jalali. Acha kulia kwa kumimi sendi mbali. Acha wangudia. Kumbazi, majonzi yangu nanito. Kisi kisi, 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 kisi kisi